Okay, karibuni. Sasa kabla hatujaenda kuanza the hyperbolic functions, okay? Kabla hatujaenda kuanza the hyperbolic functions, tufundishane vitu viwili, okay? Kitu cha kwanza tufundishane tufundishane jinsi ya ku convert the rad to deg, deg to rad, okay? You have a degree. You have a degree, then you are required to convert it into radian, okay? Or you have radian, then you are required to convert it into degree. Okay. Kitu kingine ambacho tutajifunza ni kuangalia the sign. Nilikwambia by default wakati unafanya introduction au wakati una introduce au wakati una state the trigonometric function, ile angle inakuwa ipo in a radian. So how to make it degree. Sasa nitaanza na hiyo kwanza, okay? Sasa kwa mfano nataka nitafute sine, okay? Okay. Sine ya 30, okay? Nikiacha hivi automatically MATLAB utaenda kufanya hii iwe radian, 30 inakuwa ni radian, okay? Lakini tukitaka kufanya hii 30 iwe degree, maana yake tutaandika sine tunaongeza d. Inakuwa sin, okay? Inakuwa sin in degree. Kwa jibu ambalo tutakalipata hapa itakuwa ni 0.5. All of us we know that sin ya 30 ikiwa kwenye degree ni 0.5 au nusu. Well, that's all about degree. Kwa unaweza kufanya hivyo cos, okay? Cos ya d, okay? 30 hapo unapata hivi, okay? Unaweza kufanya kwa tan, okay? Tan of d. Okay, unakuwa unaongeza 2d, okay? Lakini ukiacha hivi hivi bila kufanya chochote, manake hiyo angle inakuwa considered kama a radian angle, yani angle inakuwa ipo kwenye radian. Lakini ukitaka kufanya wewe sasa hiyo angle iwe katika degree, utakachokifanya wewe ni kuongeza 2d kwenye kila trigonometric function, hata cot ya okay, cot ya d, okay, hapo utapata value yake. Okay, utapata value yake. Okay. Sasa tumalizie katika video inayofuata kabla tuende hyperbolic ili tuweze kuangalia jinsi gani tuweza tukaconvert rad to deg, radian to degree na degree to radian. Okay. That's all about